Una matatizo gani? Unaumwa? Siumwi. Sasa kama haumwi, mbona upo katika hali kama hiyo? Maana muda wote nilikuwa nakuona ukiweseka kana kwamba kuna kitu kinakusumbua. Una shida gani sasa? Ndoto tu. Ndoto? Ni ndoto gani hiyo ambayo imekushtua kiasi hiko? Hicho kinanyuma sana. Unaweza kuniruhusu nipumzike? Sawa, haina shida. More than sound. Baby, mimi nimefanya kama vile ulivyonielekeza. Lakini cha kushangaza baada ya muda nilimuona akianza kuweweseka sana. Mwisho siku akashtuka. Sasa hii hali iliniogopesha kidogo. Nilijaribu kumuuliza, akanambia ni ndoto tu. Na nilijaribu kumhoji hiyo ndoto inahusiana na nini. Lakini hakuniambia chochote kile. Hatimaye alilala. Sasa nilikuwa nahitaji uniambie hii ina maana gani? Kuna mtu ananiharibia mipango yangu. Kuna mtu anakuharibia mipango yako? Kivipi bibi? Na mbona mara zote umekuwa ukifanya vitu na kuongea kimafumbo sana? Hivi unajua mimi sikuelewi. Alafu isitoshe, wewe kuna kitu ukijui. Huyu binti ni mtu hatari sana. Na ndio maana sijataka mimi mpaka sasa aendelee kuwepo hapa. Lakini wewe ndio unasababisha aendelee kuwepo. Sasa hebu niambie, unakusudia kitu gani? Wewe ujui tu mjukuu wangu. Kuna kitu ambacho kinamsukuma afanye yote hayo. Lakini kwa upande wako, hana madhara yoyote. Ndio maana nikahitaji abaki. Mjukuu wangu, unafikiri naweza nikafanya kitu kibaya chochote ambacho kina madhara juu yako? Mimi nafanya kwa sababu vina faida kwako. Alafu nilikwambia, hivi vitu vinahitaji subira. Muda ukifika, utaelewa ninamaanisha nini. More than sound. Habari? Salama, tu kwema? Kwema. Za msiku? Salama. Yaani toka uniache kule ndo umenitelekeza kabisa. Utakaita kuniona? Ah. Mimi sija kususa. Kikweli mimi na matatizo tu ya kifamilia. Mimi na mke wangu hatuko sawa kabisa. Na ndio maana sijapata nafasi ya kuja kukuona. Ila nakumbuka uliniambia kuwa utajihifadhi kwa usiku mmoja tu. Kumbe bado upo? Au ndo ambonye masambo yenyewe? Bado nipo. Basi sawa. Hata hivyo jana nilionana na Gozi, nilizungumza naye. Nitakapopata nafasi sijari nitakuja kuwaona tu. Sawa. Vipi? Wewe na mke wako, umeshaika mambo sawa?
Bado. Ila vai, vai. Vai? Vipi, unamfahamu? Hapana. Basa, mingu ya nereke dukani. Ninaijua dhamira yako juu ya huyu binti. Sasa ninakukanya. Kaa mbali na huyu binti. La sivyo utaujua upande wangu wa pili. Kivipi? Wakati ule mimi ni binti yangu na istoshe ana wiki tangu aondoke nyumbani. Na hapo unaponiona mimi namtafuta, wewe unanizuia kama nani? Hebu niachie mimi. Niachie. Najua ni binti yako. Lakini umtafuti kwa nia nzuri. Sasa siwezi kuruhusu mpumbavu yoyote akaribu tumaini la mjukuu wangu. Kaa mbali. Vipi mjomba? Mbona hayai kama hivyo kwema? Ah, mjomba wewe acha. Yaani huko nilipotoka nimevurugwa kweli kweli. Yaani nimekutana na kisanga sio chanchi. Kisanga? Kisanga gani hicho mjomba? Ah, mjomba wewe malinjilinji tu hayo. Achana na hivyo vitu. Nikisema ni hadithi ya majanga yaliyotokea huko. Ah, tumalizi hapa. Kitabu kitajaa. Kuna jambo nataka nikuulize mjomba. Hivi ndani ya siku hizi mbili tatu ulibahatika kukutana na shoga yako? Vaya nimekutana naye na tuliongea. Kwani kuna tatizo mjomba? Tatizo lipo. Hivi una habari kwamba shoga yako kaachika? Kaachika? Haswa ameachika. Mimi sijui kinachoendelea. Ndio kwanza unaniambia. Shida sio kuachika mjomba. Ameachika pindi akiwa mjamzito. Na hata huo ujauzito alikuwa nao sio shida. Shida aliyempa ujauzito ambaye ni mume wake anadai ule ujauzito sio wa kwake. Umeona vile hoja hivyo? Kiukweli mjomba wangu, mimi sijui chochote kuhusiana na ujauzito. Ndio kwanza unaniambia. Maana hizi habari zimekuwa mpya kwangu. Na pia mjomba, ningekuwa najua chochote kuhusiana na hilo swala, ningekwambia mjomba wangu. Kwa nini kufiche? Sasa uwe ujui, uwe unajua. Habari ndio hiyo nakupa. Na kingine, labda nikuulize swali. Kama unajua chochote juu ya swala la ujauzito wa rafiki yako, naomba uniambie. So mimi nazurula na haha kutafuta ukweli. Nyie wenzangu mkamnaniangalia mnancheka ujinga, naonekana mimi mbwazi. Niambieni. Hilo tatizo mjomba wangu. Kiukweli mjomba wangu, mimi sijui chochote kuhusiana na Vai. Ah,
Ulisema unaenda wapi? Nikwenda kwa Vikoba mjomba. Haya nenda mjomba. Eh? Nenda. Wewe umesema una unachokijua. Sasa unabaki unafanya nini hapa? Sawa mjomba kwa heri. Haya na wewe kwa shari. Kubwa zima. Wewe mwanamke unashindwa kufuatilia masuala ya shoga yako, unakaa unachumbagira mwangalie miguu yake kama mpeta mango. Chevu. Ni kuchukie ila na hisi sitoweza, ila na hisi sitoweza. Kuna muda na waza ni kukimbie ila na hisi sitoweza, ila na hisi sitoweza. Gozi, kumbe hichi ndio kinachoendelea. Hunipigii simu, hunitafuti, wala huniambii nije kwako. Naamua kuja mwenyewe. Hichi ndio ninachokutana nacho. Kumbe una mwanamke mwingine. Hapana Kathe. Hiki ambacho unachokiona ni tofauti kabisa na hiki ambacho unachofikiria wewe. Ukweli wa mambo, huyu mimi sio mtu wangu. Sasa basi, hebu tulia ili niweze kukuelezea vizuri kitu gani kinachoendelea. Usichukue maamuzi tu ya papala. Unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Nikusikilize ili uendelee kunidanganya? Ina maana kusoma sijui hata picha sioni? Hali ya kuwa inaonyesha zaidi huyo ni mwanamke wako. Gozi, asante sana. Kathe. Wewe ni nani? Na unafanya nini hapa mlangoni kwangu? Mimi sinaongea na wewe. Kwa nini unijibu? Alafu ninavyoongea na wewe unatakiwa ugeuke unitazame. Sijui unanielewa. Sasa nakuuliza kwa mara ya mwisho. Kama usiponijibu na kuitia mwizi. Wewe ni nani? Alo, naongea na wewe ujue. Tena unigeukie ninavyokuuliza. Wewe si umekufa wewe? Inakuwaje tena upo katika mlango wangu?
Mimi ni kivuli naishi. Natafuta mahali pa kujifaza. Na mahali pekee napoweza kukaa na kutulia ni katika mwili wa binadamu. Sasa, kwa kuwa wewe ndio mtu pekee ambaye uko karibu, sina budi kukuvaa. Hii ni ndoto ya aina gani? Na kwa nini imekuwa hivi? Hii inawezekana vipi? Mtu ambaye amekufa muda mrefu alafu mimi nikamuota juu ya kivuli chake. Hapana, si bure. Kutakuwa kuna namna. Sasa huyu mwanamke ameenda wapi usiku huu? Ina maana atakuwa ametoka nje. Na kama ametoka nje ameenda kufanya nini aliyakuwa chochote kwa ndani? Sijikuwa mauzauza ameanza. Itabidi nitoke nikahakikishe kama yuko nje au la. Itabidi nihakikishe. Sasa mbona mlango umefungwa? Huyu mwanamke kama ametoka nje atakuwa ametokea wapi? Mbona mbona za uza sana viroje? Nitatoboa kweli. Inawezekana kama atakuwa choo. Ngoja nikamtazame huko. Na mwenendo unafanya nikupende, ila yako matendo unafanya nikuogope. Tabia yako na mwenendo unafanya nikupende, ila yako matendo unafanya nikuogope. Tequila, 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 tequila. Hivi ni kweli ama naota? Haya majaribu ninayopata, nahisi kuna jambo litanifika. Mimi naogopa. Kumbe sura siyo roho ewe dada. Mina ukopa. Na muda na ofia atakukusogelea.